Wewe mshana ni alianga tu classic. Kila saa, kila wakati. Na bado. Yesu. What did you say? Na bado. Wakani itu mia meni, mimi kwa ni mimi nilitukana nani? Nilitukana nani? Hellos, hope everyone is doing well. Ay, nambuna leo kuna viti mingi empty. Ona hiyo, hiyo. Ata hii. Na kwani watu ukaa hapo wameenda wapi ndo darasa lionekane hivi? Walibaki watu wachache tu. Hata ndo nashangaa, lakini tuachane na hilo. Ule boy alikuwa kwanza kwa English yako wapi? Ni mimi. Ha! Yesu! Nganga, stop joking. It wasn't you. Na huyo? Exactly. Nakumbuka anaitwa Titi. And Titi, shati lako sio safi? Wanaume kamili. Kukurudia kukubwa. Oh my god. Hiya mtu nimevai juu. Yes! Who did this to us? God have mercy upon us. Titi tusibishane. Sasa nitafanyaje? Utaosha shati. Alafu kuna huyo mwingine. Ako wapi? Ama alikuja shule kweli? Eh. Sema ukweli. Sibahatishi mimi. Acha uongo wewe. Uvuge mdomo yako. We Maina. Sijamuona leo. Titi hajamuona leo. Wewe umemwona wapi? Ama makoha umemwona? Hii siwezi kusema. Mbona makoha wewe huwa umechanganyikiwa hivyo kila wakati? Mimi si mtu ambaye nimechanganyikiwa. I know what I'm doing. Uko sure hukumuona Onsongo? Si ndio? Kabisa? Si ndio? Maina, sema ulimuona wapi Onsongo? Kule. Nimekuwa huko unaonyesha, sijamuona. Maina, tusipotezeane muda. Sema specific place ulimuona. Kwa gari hapo chini. Titi? Yes. Tafadhali nienda kwenye gari uniangalilie. Umempata? Lakini wewe Maina hukua na kichwa kizuri kweli. Yes. You will end up in my donors. Makoha, huyo amesahau ulichofanywa hiyo siku, si ndio? Eh. Hakuna kitu kama hiyo. Na mimi sikutangani. Eh, wacha ujinga yako wewe. Wacha mchezo. Nitakungua meno uo kimumunya nyama. Mimi nichezee uone. Nichezee. Wewe mshana ni alianga tu kila siku. Kila saa, kila wakati. Na bado. What did you say? Na bado. Wakani itu mia meni, mimi kwa ni mimi nilitukana nani?